Ningependa tushughulikie vigezo vya kuainisha methali ama kuziweka pamoja na kuzichambua. Kumbuka kwamba tunaweza kuainisha methali na kuziweka pamoja kulingana na maana yake, ama tukaonyesha zile methali ambazo ni kinyume kimaana. Hivyo basi, tutaainisha methali kulingana na mandhari ama mazingira. Kwa mfano, kuna zile ambazo ziko katika mazingira ya kilimo, ambapo maneno ama ujumbe wenyewe huwa unajikita katika mandhari ama mazingira ya shambani. Mfano wa methali hizi ni kama: ukipanda pantosha utavuna panikwisha, kumaanisha kwamba utavuna kulingana na ulivyopanda. Jembe halimtupi mkulima. Hapa neno jembe na mkulima ni katika shughuli za kilimo. Methali pia zinawekwa pamoja ama kuainishwa kulingana na maudhui. Na maudhui ni mambo makuu yaliyoshughulikiwa. Kumbuka kwamba tunaweza kuwa na methali zinazoshughulikia ulezi ama uzazi. Na mfano wa methali hizi ni kama: samaki mkunje angali mbichi. Methali hii inawahimiza wazazi wabadilishe tabia mbaya za wanao mapema. Mcha mwana kulia hula yeye. Methali zote hizi mbili zinaonyesha sababu za kuwaonya ama kuwakanya watoto pindi tu wanapoonyesha tabia hasi. Hivyo basi, zinaainishwa kulingana na maudhui ama kulingana na mambo makuu zinazoshughulikia. Tuangalie pia kigezo kingine cha kuainisha methali ambacho ni fani ama tamathali. Kwa mfano, kuna zile methali zenye takriri ama urudiaji. Na urudiaji huwa ni kwa madhumuni ya kusisitiza. Kwa mfano, kuna methali haba na haba hujaza kibaba. Maneno haba na haba yamekaririwa, ni takriri. Kisha mtoto wa nyoka ni nyoka pia ina takriri, kwa sababu maneno nyoka yamekaririwa na kurudiwa. Methali pia zinaweza kuainishwa kwa kigezo cha jukumu ama kazi inayotendwa na methali zile. Kwa mfano, kuna zile zenye jukumu la kuonya, na hasa kuwaonya watoto na watu wazima wanapoendelea kufanya mambo yao. Methali moja inayoonya ni ile ya asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Hili huwaonya wasiosikia wosia wa wakubwa wao kwamba kuvunjika guu ni kupata cha mtema kuni. Methali nyingine yenye jukumu la kuonya ni ukiambiwa jiambie usijeishia kumbe. Pale linaonya wanajamii dhidi ya kuwa na ujuaji usio na maana. Methali pia inaweza kuainishwa kwa kigezo cha maana, na maana sawa kulingana na ujumbe mkuu. Kuna methali zenye ujumbe mkuu uliolingana, kama vile haraka haraka haina baraka, na methali pole pole
ndiyo mwendo. Ujumbe mkuu hapa ama maana ni kuonyesha kwamba ni vizuri wanajamii kuwa na utaratibu wanapotekeleza mambo yao.